Kwingineko, kiongozi wa ODM Raila Odinga na naibu rais William Ruto wameendelea kutofautiana kuhusu mchakato wa kurekebisha katiba. Raila anasisitiza kwa mabadiliko ya katiba ni kwa manufaa ya Wakenya wote, huku akiwasuta wanaopinga mchakato huo kwa kuwa na malengo binafsi. Naye Ruto amedai kuwa Kenya haipaswi kujadili mabadiliko ya katiba kwa sasa, bali Wakenya wanastahili kuzungumza uchumi na maendeleo. Haiwezi kuwa mjadala ya kubadilisha katiba. Tunataka itubadilishe uchumi. Haiwezi kuwa ni mjadala wa kutafuta vyeo. Iwe ni mjadala wa kutafuta nafasi ya kazi kwa mamilioni ya vijana na biashara kwa wamama na wale wengine wote. Haiwezi kuwa ni mjadala wa kutafuta mamlaka. Ni lazima ianze kuwa mjadala wa empowerment. Wale ambaye walikuwa wanapinga hiyo katiba wanajulikana. Sasa wao ndio sasa wanatetea hiyo katiba ni nzuri, hakuna haja ya kubadilisha hapa na pale. Kama wewe ulikuwa unasema hiyo katiba ni nzuri, bwana ulitupeleka sisi kwa referendum. Sasa wanapinga hii mabadiliko. Hii katiba tunasema ugatuzi, tunataka kupandisha pesa ambayo inakuja hapa mashinani kutoka 15% hadi 35%, 35%. Pesa itoke Nairobi kuja hapa mashinani.